Assalamu alaikum, karibu na Upishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya lasagna nzuri sana na rahisi sana kutengeneza. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda, usisahau ku like hii video, ku comment hapo chini na kushare wenzako ili nao waweze kufaidika. Na kama ni mtu kwa channel yangu, usisahau ku subscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Kama mnavyoona, lasagna yetu inavutika vizuri cheese yake na pia imeiva vizuri, na nitaonyesha jinsi ya kuipika step by step. Mwanzo utakatakata tomato zako. Ninatumia tomato 6 kwa hii recipe. Katakata tomato zako kama hivi unavyoona kwenye video. Baada ya kukatakata utaweka kwenye blender yako. Mimi ninatumia hand blender leo. Kama utatumia blender ya kawaida, utaweka na maji kidogo ili iweze kublendika vizuri ama kusagika. Mimi ninatumia hand blender. Kama mnavyoona, nimeweka tomato zangu zote na nimesaga vizuri. Kisha ninakatakata vitunguu. Natumia vitunguu maji viwili. Naweka kwenye food processor, lakini unaweza kukatakata na kisu pia. Katakata iwe vipande ndogo ndogo kama hivi unavyoona kwenye video. Kama unavyoona vipande vidogo vidogo kama hivi, utachukua sufuria, utaweka mafuta vijiko viwili vikubwa, kisha kima nusu kilo. Pika mpaka ibadilike rangi. Ikishabadilika rangi, utaanza kuweka spices zako. Mimi nimetumia hapa kijiko kimoja na nusu dhana jira, nusu kijiko kidogo garam masala, nusu kijiko kimoja kidogo pilipili manga na beef cubes mbili. Nimetumia Royco cubes mbili, na nakoroga vizuri mpaka maji yote ikauke. Na sasa nyama yangu iko tayari, naweka kando. Utachukua sufuria nyingine, utaweka mafuta vijiko vitatu vikubwa ama vinne vikubwa vile utakavyopenda. Kisha utaweka vitunguu vyako ulivyokatakata. Utakoroga mpaka ianze kubadilika rangi. Ikishabadilika rangi kidogo, utaweka vitunguu thomu kijiko kimoja na nusu kidogo. Utachanganya vizuri, utapika mpaka kitunguu thomu pia ibadilike kala kidogo. Kisha utaweka tomato uliosaga na kikombe kimoja maji, na utachanganya vizuri. Baada ya hapo, ikishachanganyika vizuri, utawacha mpaka ianze kuchemka. Ikishaanza kuchemka, utaweka vijiko vitatu vikubwa tomato paste na utachanganya vizuri ili tomato paste changanyike vizuri na tomato yako. Kisha utaweka kijiko kimoja na nusu kidogo curry powder, kijiko kimoja na nusu kidogo paprika, robo kijiko kidogo turmeric powder ama manjano, na utachanganya tena vizuri. Alafu utaweka chumvi kiasi yako, utachanganya. Kisha utafunika na utawacha ipikike kwenye moto mdogo mpaka mafuta ije juu. Mafuta ikija juu inamaanisha kuwa tomato yako imeshaiva. Utaweka nyama yako uliopika mwanzo, kima. Utaweka na utachanganya. Baada ya kuchanganya, utaweka kijiko kimoja kidogo oregano na utachanganya vizuri. Kisha utafunika, utapika kama dakika 4 kwenye moto mdogo, na sosi yako ya kima iko tayari. Kwenye sufuria nyingine, weka vijiko vinne vikubwa siagi na vijiko vinne vikubwa unga wa ngano. Koroga mpaka
ibadilike kala iwe kama gold kidogo, kisha weka maziwa vikombe vinne. Mwanzo nimeweka kidogo kama mnavyoona, kisha ninachanganya ili isifanye madonge madonge, yani unga wangu usifanye madonge madonge. Kisha ninaweka maziwa yote yaliyobakia na ninaendelea kukoroga hivi mpaka iwe nzito. Ikishaanza kuwa nzito kama hivi, naweka chumvi kiasi na pilipili manga robo kijiko kidogo, na ninaendelea kuchanganya. Kisha napika kama hivi unavyoona mpaka nzito vizuri, na hapo iko tayari. Nitatoa kwenye moto. Utachukua heating yako ambayo utapikia lasagna yako, utaweka sosi ya nyama na bechamel kidogo, sosi ile nyeupe inaitwa bechamel. Utaweka hapo chini kama hivi kwenye heating yako, kisha utaanza kuweka lasagna sheets zako. Utazipanga kama hivi unavyoona kwenye video, kisha utaweka sosi ya nyama juu ya lasagna sheets. Alafu utaweka tena sosi ya bechamel. Kisha utaweka mozzarella cheese. Kwenye hii recipe mimi nimetumia mozzarella cheese kama gramu 800, lakini utatumia vile utakavyopenda wewe mwenyewe. Kisha nitaregelea hivyo hivyo mpaka sosi yangu yote iishe. Ikishaisha nitaweka kwa juu mozzarella cheese, alafu naweka toothpick kama unavyoona, kwa sababu nataka kufunika na aluminium foil, na naweka toothpick ili aluminium foil yangu isishike cheese ikiyeyuka. Funika na aluminium foil kama hivi, kisha bake kwenye oven yako 200 degrees Celsius dakika 50. Baada ya dakika 50 utatoa aluminium foil na utaendelea kupika kama dakika 10 mpaka ipate rangi nzuri. Kisha utatoa zile toothpick na iko tayari kuserve. Mimi hapa kwa juu nimeweka dania iliyokatwa katwa na iko tayari kama mnavyoona. Nakata ili niwaonyeshe ilivyotokezea. Imeiva vizuri. Kama mnavyoona na cheese pia inavutika vizuri. Yaani hii recipe kama mlivyoona ni rahisi sana kutengeneza. Lasagna sio kitu ngumu ya kutengeneza. Ni rahisi sana kutengeneza na utafurahisha familia yako ukiwatengenezea, kwa sababu ni tamu sana na watapenda. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa, please usahau ku like hii video. Like ni muhimu. Pia comment hapo chini na channel zako ili na upeje kufaidika. Pia kama ni mpya kwa channel yangu, usahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.